title right now, Auto Delay. Ladies and gentlemen, one of the biggest record kabisa na Vegas kabisa ni hapa bana. Mungu azichelewa, time yake ni time yake tu. Asante kabisa kwa kutuchagua. Hapa 9.0 FM kabisa tu ndio watu ambao wanakupa burudani na habari. Tunakuweka sawa kabisa kwenye situations zako kila siku. Fiesta Africa maisha na muziki ndio ipo kwenye waya size mpaka 9:00 mchana bana. Mimi naitwa Kale, kwa presenter's vice president, presenter pekee mwenye gharama kabisa kwenye industry bei nafuu. I told you presenter pekee mwenye mtangazia wanyama wote kabisa mtaani na binadamu. Sasa kuna brand new record ambayo imetoka mtaani, tuko kwa Mr. Seed, inaitwa Pepete bana. Pepete of course ameficha Ndume. Ndume ama msign kwenye label yake ya Stable Music, anafanya naye kazi kule bana. Kama juzi jana juzi usiku hivi ndio tumepata video kwangu. I think it's a very good video, it's a very nice song. Of course on the flip side pia bahati na deno hapo na baada, yani baada 1 week ago mpaka saizi 153,000 views per za YouTube bana, kabla si EMB record ama Island's most beloved. Eh, Mr. Jiu umeipokeaje hizi brand new releases kutoka kwa Mr. Seed na pia kutoka kwa Bahati? Ama press these two records ambazo zipo right now kutoka kwa Seed na Bahati, ikizingatiwa ile competition ambayo imekuwa katikati ya Bahati na Mr. Seed for a very long time, you understand? Of course Bahati kuja na EMB revamp ya EMB Entertainment ama EMB record na blah blah blah, kuja na reality TV shows za kwake, kuja na wasanii wa kwake. Mr. Seed pia kuja na Starborn Empire, ame revamp studio, ame launch kabisa one more time. Of course yeye na Demarke ni more pia wanafanya reality shows kwa ambazo zinaruka YouTube na vitu kama hivyo. Seed pia anakuja na wasanii wake kina Ndume, wanafanya kazi kama ku fill up stadium. Mr. Seed of course ana fill stadium size au kwenye hizo steps blah blah blah, ukiangalia social networks za kwake. Of course pia Bahati tena pia ku fill stadium ni kitu ambacho amekuwa akifanya for a very long time, hata kipindi bado Seed amekuwa signed pale. So Seed ametoka so good, anajaribu kuomba Bahati kwamba anything else mbona naweza fanya kabisa kabisa, ila muhimu kabisa ni kwamba watu wanapigana kwenye mziki sana, kwenye kazi sana. Ndio maana napiga Pepete brand new record kabisa toka kwa Mr. Seed, alafu inafuatwa na bado ya Bahati na Deno. Unaambie aje mawawili, yani hii competition ina make sense ama nini? Ladies and gentlemen, ongeza volume kwa kweli. 0708 633 4550 kabisa kuniambia pia gani kali kati ya AJ Music na Kaleson. Mr. Seed, akona Ndume. Pepete, ladies and gentlemen.